Gavana wa Meru Kawira Mwagaza Netanyahu wekinyia mbere ya bunge ya kaunti ya Meru gutetera mutetaine uria utemanitio wa kumuhagura ndumirirekereirio ni wakiri wake Danstan Omari kuri speaker wa bunge ya kaunti iyo agikira mukode ni ugatira Kawira na mihango ya kuhagura gavana wa kaunti ino edite na mbere kuheria kuona bunge ya kaunti ino nikiti gutemania ndereti ya kumuhagura na uhagutafania igomano cia ni mwige wode kaunti no hariko gani ya maoni alikomera itua alia kuhagura gavana oyo na atogolia kaunti no makoreto makienda gutwarithia mihango ya kumuhagura Kawira makimukurania na mahitia mahothiri moru wa ofisi kuria mwige wonekete amwe magitirania na itua riri gukwa ngimakiregana naguo maya marathi na mbere riri Kawira Mwagaza ahadete shira igotine ria gucokia shira riko ria kuhagura ria kurugamia mihango ya kumo hagura. Nasema mama aende kwa sababu amekataa kuheshimu viongozi tuliochagua. Mama aende. Na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki. Kasi yake ni okorea kang'ombe kamoja at the whole constituency. Kwa hivyo mama haende. Hakuna mwingine kama mama. Amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama, hakuna mwingine kama mama. Nasema aliye na macho anaona ambiu itasama, aliye na masikio anasikia. Nasema gavana ni mama. Na ku ni kaunti ya Meru. Leo tukithie na abrethi.